former Petroleum and Mining Cabinet Secretary John Munyes kickstarts his campaign a few months after he joined the Turkana gubernatorial matrix. Munyes said his administration would address food security, water shortage, healthcare, illiteracy, and unemployment among the youth. Mama hapa hivi wanafanya garaji ya mboga au watapata daloni ndogo ya kuweza kuweka maisha yao mbele. Vijana wana kazi, wazee hapa wanaona, wazee wengi hapa matibabu wana hospitali ya Lodwa. Mtaniambia kama ni ukweli, madawa iko, unaweza kupata matibabu hapa? Mimi nimesimama kwa chama cha Jubilia, sinio? Na umoja. Tumeshikana na mheshimiwa Raila Amolo Odinga. Nikiwa na support ya mheshimiwa rais. Kwa sababu sitaki watukana waingie kwa upinzani. Turukana mko ndani ya azimio? Hebu nione mikono mnaosema mko ndani ya azimio. La pili pia. Uhuru Kenyatta na baba Raila Odinga wameniambia nije niangalie, kuna majamaa wanaleta vitina ati ndugu yangu Munyes hana watu. Sasa leo mimi nimetoka Nairobi, nimefika Lodwa na nimeona watu wako umati kubwa hapa kama njuu. Huyu Munyes amebarikiwa sana. Yeye ukitaka kujua serikali itakuwa wapi, angalia pale Munyes atakuwa. Sawa sawa? And now let's talk mushroom farming. Stakeholders in the agribusiness youth society of Kenya and Kakamega